Kwa majina naitwa Mary Wangeshi, kutoka kijiji cha Kasarani, ambapo hapa watu wako crowded, na tena ni wale walifurushwa kutoka ma forest. Kazi ni kidogo kidogo, kitu yenye walikuwa hawajui ni mambo na family planning, lakini tunajaribu kupenya penya na kuwaelimisha, ili at least wajenge familia ambayo haisumbui wazazi. Winnie Mutiona from Edinburgh Subcounty Hospital, from the support of church, we have been able to get referrals from the corps, and the family planning uptake is doing very well from the community. Majina yangu naitwa Stephen Kiptolele. Hii ni mkaaji wa Mreshoni, tumefundishwa jinsi ya upangaji uzazi. Upangaji wa uzazi inasaidia hata kwa environment kwa miaka sijazo. So tumeshukuru sana na tunaunga mkono watu wahamasishwe na wajue umuhimu wa upangaji wa uzazi.